that's why Chan Boss pretty set on the hood. Fire! Ni jambo la shida kwa wote wananchi viongozi ni shida. Ni jambo la shida kwa mwana na baba na mama. Hold on. Kwa ukweli sijui nini mbaya na watu wangu, kwa kuwa vita imezidi zaidi. Kwa wakati kama huu wa uchaguzi ukatili imezidi, na ndiyo maana nimetunza ikibao iwafunze. Na chuki ya uchaguzi imenitosha, kutoshirikisha moti takuwa ni mikasi, na vipili ni taifa litajenga. Kama ni uchaguzi mtende tuchague, lakini kuraisi tutenganishe, tuwache ugomvi kwa wale walio simama. Kuraisi tutenganishe, sisi tukigombana nao wanaelewana. Kuraisi tutenganishe, uchaguzi uisha lakini sisi walio baki. Kuraisi tutenganishe, hapa kila wida lipiga mokewe kidoga nyonge, lakini yetoka kwa kampeni ya washauri. Rafiki ya kila lisimama, lakini mokewe pia na shirikisha mwingine. Kila wida lipojua akachanganyikiwa, hakumalizia kama wamejusha wameju. Huyu pokea kofi kila idini ache, nilandi lodi amba wali waoko wako. Wakazo fanya kazo pitizwa mbaya, shifo shirikisha mtu moja na mkubwa wake. Jijini kikiuma na jamii hazipata nikisha ama tokeo, wengi tuliwaona ni kama warafiki, ada wakikutana wana salamu. Tukumbuke ni wa Kenya kwa Kibaki na Odinga, tena staki kuitazama. Kama ni uchaguzi mtende tuchague, lakini kuraisi tutenganishe, tuwache ugombi kwa wale walio simama. Kuraisi tutenganishe, sisi tukigombana nao wanaelewana. Kuraisi tutenganishe, uchaguzi uisha lakini sisi walio baki. Kuraisi tutenganishe. Hii ni pastwa na elekeza viongozi, tuyelekeze na kwao wanaosimama. Kama uliamua ukasimama, jua ya kwamba ukoko na kili zaidi na Yesu. Usirudi kwenye jukwani kutusimpizani, lakini tutabiri yetu wamu wetu chazike. Kumbuke ni mnachofanya ndio tunayofanya, hapa muna dilia na moto muna washwa. Inafaidi nini moto umewashwa, kisha we wacha wapiga kura tukitengana. Nataka taifa mulikuze mukituunga, musitutenganishe. Kusikilizana na kuelewana, kuraisi tutenganishe. Lakini tukirudi nyumbani, siasa rudi pembeni. Kuraisi tutenganishe. Wewe unampenda mwingine na mimi nampenda mwingine. Kuraisi tutenganishe. Lakini tukirudi nyumbani, siasa rudi pembeni. Kuraisi tutenganishe. Kenya uko Jubili na mimi niko ODM. Kuraisi tutenganishe. Tanzania uko CCM, mimi niko Chadema. Kuraisi tutenganishe. Lakini tukirudi nyumbani, siasa rudi pembeni. Kuraisi tutenganishe. Rwanda, Burundi, sisi wote tuko kimoja. Kuraisi tutenganishe. Lakini tukirudi nyumbani, siasa rudi pembeni. Kuraisi tutenganishe. LADEN bida bullet no straight away busia bona. Kuraisi tutenganishe. Uganda, Western Kenya. Big up on yourself, honorable Chagulanyi, a man of peace, equality, unity, and justice, and all the firebase, the entertainment, you know that? Bullets!